Ndoa iliyovunjika. Nilipokuwa nikiishi kitumwa, je, siwezi kuwa na maisha yangu mwenyewe? Upendo uliopoa. Mama, mimi hakuna kitu kinachoniboa kama kuona kitu chochote kinachomhusu baba na Asia. Maisha yao yamejaa matatizo mengi sana. Katika kukabiliana na shida hizi siku za usoni, wataweza kupata uhuru wa maisha yao? Usikose kuangalia Talaka.